serikali ikifahamu, ikifika nafasi ya kuheshimu sheria, ikifika nafasi ya kuheshimu jinsi sera zinavyotengenezwa na zinavyotungwa, huyu ni ujumbe mojawapo ambao nataka kuwapa serikali ya Tanzania. Hilo la kwanza. La pili, masilahi ya watu. Hakuna masilahi ya taifa kama masilahi ya watu yanakanyagwa au yanatupiliwa mbele. Kwa hiyo masilahi ya taifa yanatokana na masilahi ya watu. Kama masilahi ya watu, watu hawakubaliani na maamuzi ya serikali, lazima serikali wasikilize watu, wasikilize na heshima mawazo yao, kwa sababu serikali zipo kwa sababu ya watu. Kwa hiyo ujumbe wangu wa pili ni kwamba lazima serikali iangalie jinsi wanavyotoa kauli za masilahi ya taifa bila kusikiliza, bila kujali wala kushirikisha watu ambao masilahi yao wanaridhia. Kwa mfano, swala la ardhi. Watu wanatumia ardhi kwa ajili ya kuboresha maisha yao. Huwezi kuwanyang'anya watu ardhi kwa masilahi ya taifa wakati unajua wale hawatakuwa tena na kitu wataishi naye. Kwa hiyo ujumbe ni kuheshimu haki, maoni, na kushirikisha watu katika maamuzi mbalimbali.